Bwana, mambo vipi, inakuaje? Welcome to another episode of the weekly update show kama kawaida. My name is Beka Smasha, na katika hii episode tunazungumzia story ambazo zimekuwa zikifanya vizuri this week, story ambazo zimeteka anga mtandaoni, na moja ya story ambazo zimekuwa zikifanya vizuri ni story yake Drake. Bwana, wengi wanamjua kama Drake kama msanii wa hip hop kutoka maeneo ya Marekani pale. Ako na ngoma nyingi, ako na ngoma kibao, ako na subscribers wengi pale katika mtandao wa YouTube. Tukizungumzia Drake, ako na around 38 million subscribers peke yake, 38 million subscribers. Bwana, kwa nini tunamleta Drake katika ukumbi huu na kwa nini tunamzungumzia Drake siku ya leo? Bwana, Drake amefanya maajabu. Drake amefanya maneno kwa maneno. Drake ametikisa anga za muziki kwa mara nyingine tena. Ameachilia album 3 kwa mpigo. Si mchezo. Album ngapi? 3 kwa mpigo. Ngoma ambazo amezichezesha katika ile album yake ni ngoma zingine tamu sana, ngoma zingine classic. Kama hujapitia album ya Drake, bwana, usikose hii ya Drake kwa sababu ni utamu mtupu. Katika album zile kwa mradhi, ni album ambayo ameshirikisha ngoma 43. Na kila album ameipatia jina lake. Tuangalie pale album zote 3. Ya kwanza inajulikana kama Iceman. Hiyo ndo album yake ya kwanza. Ya pili inajulikana kama Habibti. Ya tatu inajulikana kama Made of Honor. Ni album zingine moto sana, album zingine kali, na Drake ameamua kunyamazisha wale maadui zake, wale maasidi zake wa mziki. Na tukiangalia album yake tukizungumzia ni kama itafanya vizuri kwa sababu mwanzo wake ni mwanzo mzuri. Kila album iko na millions of views, ambayo ni wasanii wachache sana ambao huwa wanafikisha pale, na kwa vile Drake ni msanii mkubwa, ako na jina kubwa, bwana, hii ni kitu kingine ambayo wengi sana watataka kuigizia mfano wake. Je, kuna msanii mwingine ambaye atafanya chenye Drake alifanya? Album 3 kwa mpigo. Bwana, ni ngoma kali sana. Bwana, tukisonga mbele tuzungumzie story ya IEBC. IEBC nao wamekuja nayo mpya ambayo imezua gumzo mtandaoni. Bwana, kama we ni blogger, kama we ni content creator, kama we ni mwanahabari, kama wewe katika digital space, kama wewe ni mtu uko na simu yako ya mkopo, kama wewe ni mtu uko na iPhone, kama wewe ni mtu uko na Samsung, kama wewe ni mtu, in short, uko na simu ya kamera kali na umeingia katika kituo cha IEBC ama mahali ambapo kunapigwa kura, bwana, IEBC wamepiga marufuku kupiga picha ama video katika vituo vya IEBC. Ni statement ambayo wameitoa, na ni statement ambayo imezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Ni statement ambayo naona wengi wanajaribu kuleta negative comments, wengine wakiunga mkono, lakini wengi wanazungumzia sana negatively. Wanasema mara hiyo kitu yenye sitaki kusema, lakini hiyo bwana, wewe unazungumziaje IEBC kukataza watu kupiga picha katika vituo vya IEBC? Inaonyesha picha gani, ama ni maoni yako ni gani kulingana na hii? Naona juzi kati pia Railways pale walikuwa wametoa statement yao ya kusema kwamba watu wasipige katika zile barabara za gari moshi kwa sababu inahatarisha maisha pale. Nyewe hii inaleta kweli, lakini ni kwa nini IEBC wamesema ya kwamba watu wasirecord video katika vituo vya kupigia kura pale? Ni kiinukuu pale wanasema, do not take photos or record videos in the polling booth. The secrecy and sensitivity of the vote must be preserved at all time. Photography and videography is strictly prohibited in the polling booth. Doing so constitutes an election offense under Section 73E of the Election Offense Act number 37 of 2006. Wakaongea pale, the offense is punishable by a fine not exceeding Kenya shillings 1 million or imprisonment for a term not exceeding 3 years or both. Kwa hivyo ukionekana pale unapiga picha, mwanangu, unaweza pigwa faini ya 1,000,000 ama ukafungwa miaka 3 pale. Tutoke story ya IEBC, tuingie kwa story ya mzee mzima ambaye hakosi kila episode. Mzee mzima Oga Obinna. Ogao, nini mbaya na Oga Obinna? Oga Obinna, hata mimi natamani kama kwa Obinna, by the way. Tuseme tu ule ukweli. Mimi natamani kwa Oga Obinna. How comes unapiganiwa na mademu?
different girls, alafu si madem tu, madem wenye ameiva, madem wenye wako vizuri. Bwana Obinna ako dilemma bana, hajui achague Miss P, hajui achague Naomi Kuria, ama hajui achague Jitabi. Haya, breakdown ndio hii. Miss P ni msanii. Wengi wanamjua Miss P after kufanya hit songs na msanii Willy Paul. Na Miss P ni mali, Miss P yuko vizuri, lakini juzi kati mamake mzazi alikataa na kusema kwamba Obinna usioe nani? Usioe Miss P. Hatukujua sababu ni gani. Sawa. So hiyo ndio story ya Miss P. Lakini Obinna bado yuko kwa Miss P, yomtaka Miss P. Sijui kama ni Obinna ndio yomtaka Miss P ama ni Miss P yomtaka Obinna. Story ya pili ni Amina Kuria. Bwana Amina huwa ana act kama afande, lakini ni mtoto mali ameiva, yuko vizuri. Watatu ni Jitabi. Bwana Jitabi tunamjua pale akiwa katika Connect na Clemo mzee mzima pale. Kwa sababu kuna videos ambazo Jitabi wanazifanya pale. Bwana, ingekuwa wewe sasa ndio umejeka kwa Obinna, sasa umevaa ile kanzu ya Obinna, utaingia wapi? Utaingia kwa Jitabi? Utaingia kwa Kuria? Ama utaingia kwa Miss P? Twende hapo kwa comment section, utambie ingekuwa wewe ungechukua side gani, kwa sababu wote ni mali, wote wameiva. Alafu sio kwamba Jitabi ni mtoto wa Kidigo. Sifa za Wadigo tunazijua. Bwana, tukisonga mbele tuzungumzie story ya, tuvuke mpaka pale maeneo ya Uganda pale. Bwana Museveni aliapishwa tena kwa muhula wa 7 mfululizo. Museveni alisema hii kiti bana mimi siachi. Hii kiti siachi. Alipiga kina Bobi Wine na akashinda kwa mara ya 7, muhula 7 mtalia. Bwana Museveni. Tukizungumzia Museveni akona miaka zaidi ya 80 kama sijakosea. Akona miaka zaidi ya 80 na Uganda pale naona pale hawana say, wamekaliwa vizuri yani. Mzee anasema hapa sitoki. Kina General Mhonzo wako pale ndani. Wewe tuzungumzie historia ya Uganda kidogo. Unaizungumziaje kwa muhula wa 7 mtawalia? Je, hiki chenye Uganda anatekeleza ikiletwa Kenya will it work? Kwa sababu tukiangalia pale hapa Kenya rais anaenda tu kwa mihula miwili peke yake, haezi exceed mihula miwili. Lakini pale kwa Uganda sasa hivi tunavyozungumza, Museveni ako mihula ngapi? Muhula wa 7. Anapiga tu kupiga, hataki kutoka. Je, pale tuseme sasa leo ni Rais William Ruto, mtukufu mwenyewe pale, anapiga mihula mingapi? Amepiga kwanza 2027, apiga wa pili, alafu 2032 pale apiga mwingine wa 3. Unaizungumziaje hii story ya rais kwenda mpaka muhula wa 7 pale kwa Museveni? Iletwe Kenya ama baki kule Uganda pale? Story nyingine ambayo tunataka kuizungumzia, story yake Marion Naipei. Bwana Marion Naipei anazidi kuteka mitandao ya kijamii, anazidi kuvuma zaidi. Hii ni baada ya Pastor Kanyari kumpatia 100,000, 1,100 kuanzisha biashara. Tukiona pale Pastor Kanyari alikuwa amempatia 100,000 kuanzisha biashara yake ya madera. Lakini cha kushangaza zaidi na cha kufanya ambacho mpaka tunazungumzia hii story hapa ni kwamba shida si kupewa 100,000, shida ni kwamba alipewa ile 100,000 alafu mwanadada akaipiga yote pombe mwanangu. Akaingiza yote. Kuipiga matele. Pombe zile kalikali ambazo tunazijua. Mimi si mraibu, mimi sikunywi pombe, lakini kwa wale wenye wanajua hizo ni kama chupa mbili hivi. Marion pia anasema kwamba yeye zile pesa alizipiga pombe zote. Akihojiwa na Tumbili pale akiwa na demo Mombasa, yeye anasema kwamba zile pesa alizitandika akazipiga zote pombe. How is that even possible bana? Yeah, I'm supporting you, giving you money to pay your rent,
to do everything, alafu mazao unajitokeza hadharani unasema kwamba hizo pesa nilizokunywa pombe. How does that make sense bro? Alafu cha kushangaza zaidi ni kwamba Marion Naipei after that akarudi tena kanisani. Aliporudi kanisani washirika wakaanza kumzomea, lakini akaomba msamaha na Pastor Kanyari akamsamehea Marion Naipei. Inaingia akilini kweli? Mimi kwangu haingia akilini. Najaribu kuiprocess lakini haingia akilini. Okay, what does Pastor Kanyari want? What does Pastor Kanyari want from Marion Naipei? First, nudes zake zilelek za Marion Naipei. Akaenda kwa Pastor Kanyari, prayed, supporting business, amekula 100,000, amerudi kwa kanisa. Pastor Kanyari a lot of dramas zenye zinaendelea. Lakini Pastor Kanyari anasema akona doa yenye anaweza msupport hata afanye nini. Bwana mtatua na mastori huku nje. Manze cheki, this has been the weekly update show kama kawaida. My name is Beckas Masha. Ukitaka uhondo udako manze hapa ndio maskani manze. So if you've not done this, subscribe to our channel, make sure you like, you comment. Na alafu tuambie hapo chini ni story gani ambayo imekubamba ya this week. Manze until next episode, same time, same place, same person. Goodbye for now.